Big thanks for tuning in. Minute to Dubrix, and of course, oh boy, Flani, amazing Madubi. That's my real name. And of course, leo bethe tukichiki kitu ambacho kimekuwa kikitrend ni Eric kushikwa wakale time ambondo kama alikuja akachiliwa. Kuna wasanii pia walikuja kumsupport, speaking of kama kina KRG, The Don, Ringtone. Lakini kuna kesi ambayo nimekuwa nikicheki hapa katikati, nikaona ni point out, alafu tuweze kudiscuss tuone ndo kama itakuwa inakaaje hivi. The chairman himself, of course, Ringtone Apoko, amejitokeza kama na mblame pia Eric Omondi akisema pia yeye hajakuwa kisupport Kenyan content kuhusiana na vitu ambavyo ndo kama alikuwa anavifanya before, and kuna vitu ambavyo alikuja ka point out kama parodies. Kuna parodies ambazo Eric Omondi alikuwa anazifanya na sio za hapa hapa nyumbani Kenya, alafu inamaanisha kwamba hakuwa na support Kenyan content. Just to mention a few, kuna track kama ambayo inakwenda kwa jina Zilitemwa, or of course ni parody ya ngoma fulani zilipendwa pale voza watushikaji fulani vya Wasafi na Beba Mawe, zilikuwa za back in the day. Alafu kulikuwa na Sangombe Salome remix ile, and of course, but kuna in as much as anasema kwamba Eric amefanya parody ambazo ni za nje ya nchi, tukisema kama TZ, kuna tracks pia ambazo ndo kama amekuja akasupport akapiga cover. Kuna cheki kama ngoma fulani ya Willy Paul ambayo alikuja akafanya na anaitwa nani, anaitwa Nandi, ile ngoma ambayo inakwenda kwa jina Hallelujah, of course alikuja akapiga parody na ilikuwa track nyingine safi. Kuna zingine kadhaa ambazo ndo kama amekuja kufanya, lakini upande wa Ringtone na feel kwamba Eric Omondi pia yeye hajakuwa kisupport Kenyan content. Maana yake unapata kama ni mziki tunatoa ama mziki wa wasanii wanaotoa hapa nchini Kenya, alikuwa hapigi parody. So itakuwa ni vizuri yeye mwenyewe akionyesha mfano mzuri kufanya zile parody, and of course washikaji watachukulia poa. Kitu kingine, Ringtone na feel kwamba wasanii hawamchukulii serious sana Eric Omondi, sababu yeye ni comedian na vitu vingi ambavyo anavifanya vinakaa ni kama ni clout chasing, alafu yeye ni comedian, so hamchukuli ni kama yupo serious, au ni kama anaweza kuwa ako serious, manake most of the times hapata na tafuta kiki. So anasema inaweza kuwa inachangia kwa wasanii kutona kwamba Eric ndo kama yupo serious. Alafu alikuja aka point out, akaonesha ni msanii yupi mwingine ambaye Eric Omondi anamsupport isipokuwa Miss P, ambaye ndo kama amemchukua juzi hivi, kuna kazi ambazo amefanya naye. Of course Miss P kuna ngoma mbili ametoa wakati amekuwa na Eric Omondi, but pia personally naweza nikasema kwamba Eric Omondi kuna ngoma ambayo alikuja aka support pia, in as much as watu wanazungumzia ama Ringtone anazungumzia kwamba ni Miss P peke yake, kuna kazi ilikuja katoka juzi ya Bahati ambayo ameshirikiana na Prince Inda, Eric Omondi alikuwa pale ndani. Na Eric Omondi sio ngoma pekee ambayo amekuwa pale ndani, kuna zingine kadhaa, and of course amejitokeza na ameweza akasupport. Lakini wasanii ama Ringtone kwa upande wake, na feel kwamba Eric Omondi pia yeye achukue mwelekeo ambao ni thabiti, ama achukue action kwamba atakuwa pia yeye ana support wasanii wa hapa Kenya, so maybe wasanii wengine wanaweza kumfollow by example. Miss June chukuliaje story Eric Omondi amejitokeza na tetea wasanii, but hiyo ndio opinion ya Ringtone. And of course kwa upande wako unaonaje Eric Omondi? I think kwa saizi Eric Omondi amejitambua, anajua alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anafanya zile parody ambazo ni za nje, na sio pekee, si msanii pekee ambaye amekuwa akifanya parody za nje, kuna wengine kadhaa ambao wamekuwa wakizifanya. Na Eric Omondi pengine amekaa chini akajielewa, akaona ni makosa anafanya, akaamua akuje na campaign kupigania wanamuziki kuweza kuwa wanachezwa more na wana produce good content, ifike time ambayo watakuwa watajika, watakuwa nalipwa vizuri, and of course Kenyan entertainment kwa jumla itakuwa iko poa. Maoni yako ni yepi? Do you feel kwamba ni poa Eric Omondi pia na yeye aweke challenge ama ajitokeze pia yeye kusupport muziki wa Kenya ndio wasanii wengine wamfuate? Do you feel other artists feel the same about that kitu ambacho Ringtone amekisema, ama kwa upande wako wewe unaonaje? Mimi nasema big thanks for tuning in, na kumbuka kisho kwamba unaendelea kusubscribe kwenye channel ya kwangu ya Madubi. Of course nifuatilizie pale Instagram, it's Madubi. Tukutane kwenye next story.